Aya, asanteni sana wanabunge na wananchi wa Jakaranda pamoja na wana media kwa tupea hii nafasi ili tutume ujumbe. Nataka Mr. William Ruto na serikali lake ajue ya kwamba unaweza uwa mwenye analeta ujumbe, lakini ujumbe uweze uwa. Itafika. Nataka kumwambia bwana ndugu wa Yesu Kristo mdogo, toka nitoke tumbo moja, mama moja, walinyonya matiti moja na Yesu Kristo. Ya kwamba Mr. Rice, imefika mahali atuna kubali ugandamizaji na dictator. Ya kwamba kama kuna mtu fulani, hata kama ujui, kama kuna mtu fulani amekaa kwa kona fulani, anafikiria kwamba hii ground ya Jakaranda, ya kwamba atamuka asubuhi akuja bomelea watu nyumba, pili amuka asubuhi akuja chimbe foundation na jenge, hiyo ni ndoto. Ni mtu ambaye anatembea kama lali, ambie umuta akameza dawa akue na usingizi ndio wote. Ya kwamba kama unataka kufunga Jakaranda, rule number 1, lazima utupeshe yetu kama jamii ya Soweto. Hiyo ni rule number 1. Lazima tugawiwe kama jamii ya Soweto. Kwa sababu gani? Hapa Soweto hatuna mahali ambapo watoto wataenda kuchezea mambo ya football. Hapa Jakaranda imeajiri wa mama wengi, vijana wengi. Tuambie kwamba hawa ambao wanakuja kucheza hapa, wanaenda kucheza wapi? Kwa nyumba ya nani? Kwa girao gani? Wanakayole wako na Calvary ground. Wana Soweto watakuwa na ground gani? So kabla mukuje mfence Jakaranda, lazima mtupesha yetu. Hii shamba ni heka 30. Katika heka ya 30 tunadai yetu kama ni heka 10, gawa heka 10 ya community ya Soweto. Hiyo tunakubaliana. Lakini kama kuna mtu anaamka ya kwamba ili anachukua bure, hivyo hivyo, iende hivyo. Nafikiri kuna watu wengi ambao itazikwa. Lazima tutetee watoto wetu. Ukikuja jioni wanacheza hapa football. Ukikuja asubuhi wako training. Sunday kuna hapa vilabu mingi ambao wanakuja kucheza hapa. Tuambie kwamba au wanataka kwenda wapi? Na hii ni hulka ambayo imeletwa na Gavana Sakaja. Bwana Sakaja, twajua, twafahamu vyema ya kwamba mahali ambayo ilikuwa Kanjo anapeleka magari kishikwa, mumeshafunga, mumeigusa. Sasa magari ya Kanjo inapelekwa Dagoreti. Hao yote twajua. So hapa Jakaranda mukitaka kufunga, lazima upee jamii Soweto share yao. Maswala ya ushuru, the first time mandugu zangu, mama zangu, maguka zangu na kina nyanya zangu ambao wanatoka Central Kenya, the first time tunaenda kukuambia nyinyi kweli. Hata kama utatuchukia, tuko tayari umtuchukie milele na mulele, lakini ukweli lazima mpate. Ya kwamba the former president, my father and my boss, Uhuru Kenyatta Mgai, mtoto wa Mama Ngina, mtoto wa Jomo Kenyatta mzee the late, ya kwamba alijaribu kutumia hati lugha ya mama Aterere, Neure, Nego kinye goka, Gokoto ngara neguwewu, Nemure mino, muka katana muka igino Uhuru Kenyatta. Ya kwamba mulichagua ya kwamba ndugu wa Yesu Kristo mtakatifu William Samoei Arap Ruto avuti sigara, akunyi pombe, avuti bangi. Akikunywa kitu anakunywa maji na damu ya Yesu Kristo mtakatifu peke yake. Na tumbo yake naona aje kama mtu mkuu. Na mkono ya kwamba Uhuru Kenyatta sio bora. Hafadhali Angel Gabriel Gashagwa ni bora kuliko yeye. Sasa hivi Angel Gabriel anasema ya kwamba anaomba tutake kusikia hapa wapatane, wacha kupigwa sisi na Uhuru Kenyatta. Hata wazungu kutoka huko watakutoka, ni ngumu sana. Unapingwa sisi, ni lazima tuambie marafiki zetu, madada zetu ambao wanatoka Central ya kwamba ulisema ya kwamba mukaamini ya kwamba William Ruto anaenda kuwapea free taxation bila kulipo shuru, ya kwamba atatoa kwa 8%, atarudisha kwa 4%. Toa wapi? Lakini kwa bahati mbaya ametoa kwa 8%, amepeleka kwa 16%. Labda kwa pesa huko kama yeye ni mwanaume. Wanalia. Wanasema ya kwamba hadi till KRA inawafuata. Mimi naongera bwana Rais William Ruto, ya kwamba mtoto akililia wembe mpe. Akijikata awambie pole dadi, nilia kabisa.
Na madividi hawa hawa ndio walisema ya kwamba Uhuru Kenyatta bosi wangu na serikali yake ya Jubilee wote ni waisi, pili ni walevi, tatu ni wachawe, na mwisho kabisa Bwana William Ruto, ukitaka kuongeza masuala ya bima ya matibabu hapa Kenya, rule number 1 peleka dawa, rule number 2 peleka vifaa ambayo itakuzindua kerito tukisikia, rule number 3 akikosa ajiri, akikosa madaktari, ukikosa. Kwa sababu gani siwezi kubali kulipa Kenya ambayo itanifaidi? Na ya mwisho, wale wabunge wanafaa kukatwa 50%. Kama hujasikia mbunge lako hajaongea kuhusu mambo ya tax, jua ya kwamba mbunge, governor, MCA, senator, nominated, wote huwa wao wanachukua pesa zao mzima mzima, mwananchi ninaumia. Asanteni sana na Mungu awabariki.